Kwenye kipindi chetu cha leo mtazamaji hapa Mkulima KBC Channel 1 tutangazia maharagwe. Maharagwe ni kitoweo kinachopendwa sana na wengi tangu zamani za mababu zetu. Upanzi wa maharagwe ni kilimo kinachofurahiwa na wakulima wengi hasa wa maeneo makame yasiyopata mvua nyingi. Kama mbegu nyingine yoyote ile, maharagwe pia hupandwa kwa njia speciali. Tunawekanga hii teresi kubwa na tunaweka nyingine huko chini. Alafu wakati ya kulima tunatumia ng'ombe kuweka teresi kidogo. Unaona sasa kama hapa hii kamutaru ndio kanapea hii hapa maji. Haka nako kanapea hii. Haka kanapea hii. Haka kanapea hiyo. Na zinaenda mpaka chini. Sasa kama ningeshimba ile peke yake hii mchanga ingeenda ikasimame huko chini. Na huko chini tu peke yake ndio kukakuwa vizuri. Tukihimiza wakulima anapanda laini moja ya mahindi, halafu anafuatilia na kama laini nne za maharagwe. Alafu anapanda laini nyingine ya mahindi, then laini nne hadi sita za maharagwe. Hiyo husaidia ya kwanza maharagwe inapata ile maji inatosha na hewa, na mahindi pia husaidia wakati wa baridi, inazuia maharagwe kugogwa na ile ugonjwa ya bright. Muda pia yanayochukua ili yawe tayari ni mchache ikilinganishwa na mimea mengine. Jambo hili limefanya mmea huu upandwe hata zaidi. Maharagwe haya yakatumani kawaida huchukua miezi 2.5 kwa shamba, alafu inakoma. Inazaa mzuri, saa ingine kama mvua yuko mzuri na tumepalilia mapema sana sawa, tunapata about 80 to 10 bags per acre. Si hayo tu, mmea huu bado una uzuri tele ikilinganishwa na mimea mengine. Mkulima hana haja ya kusubiri kwa miezi mingi ili avune maharagwe. Kila binadamu pendelea kuona mazao ya jitihada zake baada ya kazi nyingi na kulia kivulini baada ya kuchumia juani, ili awe na mori ya kuendelea na kazi siku baada siku. Manufaa nayo ya kilimo cha maharagwe si haba. Umuhimu wa hii maharagwe huwa inazaa haraka sana. Hata kama jua imepiga, haipigi sana kama zile zingine, bado inatoa tu maharagwe. Si maharagwe yote yaliyo mazuri kwa upanzi. Iwapo ungependa mazao mazuri ya maharagwe, ingekuwa vyema ujue ni aina gani unayopanda. Mkulima ya kwanza ni ajue ni maharagwe gani ambayo anapanda, ni aina gani ya maharagwe. Aendelee kupanda ile yako nao, lakini pia achukue ile imefanywa na utafiti, ile inastahimili jua na inazaa zaidi. Ile maharagwe ilifanywa na utafiti ya kwanza inaitwa Mwetemania. Hiyo maharagwe inastahimili jua vizuri, lakini pia hukuja inashikwa na magonjwa. Ile maharagwe mpya tena ile imetumiwa na Mwetemani kusalisha maharagwe ingine mpya ya drought tolerant ambao ni kama Katumani bin 1, bin 9 hadi Katumani 69, hiyo maharagwe inastahimili ile magonjwa iko huko. Tena wakati wa kukula hiyo maharagwe ni mzuri kwa kutengeneza kitoweo, kutengeneza kidheri kwa mahoteli, na inaiva haraka na inachukua muda mfupi kwa jiko. Kuna aina mbalimbali za maharagwe ambazo ukizingatia mashauri ya watu wa utafiti huenda tukaweza kukomesha janga la njaa nchini mwetu. Variety ya kwanza ya zamani ni ile inaitwa Mwetemania. Kufuatia hapo iko ingine ya yero inaitwa Katumani bin 1 ambayo pia ni tamu. Iko watu pia wanasema wale wako na wakati wa kiagazi kuna shida moja, hakuna boga. Boga huwa ni hapa kwa manyumba. Hiyo maharagwe ya Katumani bin 1 huwa ni mzuri sana kwa kitoweo, na wale watu wako na diabetes inawasaidia kumanage diabetes. Aina nyingine ya maharagwe nyingine nyakudu inaitwa Katumani bin 9 ambao watu wengine sehemu nyingine wanaita gashuma, ambao ni maharagwe ama maharagwe ambao ni inapika githeri vizuri na inatoa ile ragi na takikana. Ile maharagwe nyingine tunaita Katex 56. Hiyo Katex 56 ni nyekundu na ni mrefu kidogo, ni red kidney bean. Hiyo maharagwe pia inastahimili jua sana. Pia inaiva haraka na ni tamu. Ile nyingine maharagwe inakaa kama rose coco, tunaita Katex 69. Hiyo maharagwe pia inazaa sana. Hiyo maharagwe yote mkulima akifuata zile binu ameambiwa ataweza pata gunia 7 hadi 8 kwa eka moja. Aina hizi mbalimbali huenda kizazi kipya isikitambue kwani si za kisasa. Kunazo aina mbalimbali kama Mwetemania na Katumani 1 ambayo pia ni tamu na inasaidia watu wa diabetes ama kisukari, na mavuno yake ni mengi. Soko nalo la maharagwe pia si vigumu kupata.
hii biashara maharagwe si mbaya. Unajua siku hizi watu wengi wako na ile shida ya kukula nyama na kupata protein pale, ime alternative ni beans. So there is a lot of market. Kutokana na ubora wa maharagwe haswa Katumani 1 na Yellow Bean 1, dukani huuzwa kama shilingi 10 hadi 20 juu kuliko yale ya kawaida. Ili kuwe na mauzo tele nchini, watu wa utafiti wa KARI wamejizatiti ili kuwaelimisha wakulima juu ya kilimo bora. Lakini jambo hili haliwaachi bila changamoto hapa na pale. Tunakuwaga na changamoto ya kusaidia wakulima kupata mazao ya kutosha, ambao wakue na chakula, na pia hiyo chakula wanakula inawasaidia aje. Shida moja ni wakulima wanapata mazao kidogo sana. Nchini Kenya tunatoa maharagwe nje kwa 50% na tuko nataka wakulima wengi waanze kutoa mazao mingi kwa eka. Ile inaanza ni kutoa mazao mingi kwa eka, ya kwanza ni kutayarisha shamba, kutengeneza cut-off drains, harafu bench terraces. Harafu ile kitu kingine muhimu ni mkulima atapanda wakati gani. Maharagwe ndio imee mizuri, mkulima anatakiwa kupanda aidha kabla ya mvua kunyesha, ama mvua inyeshe kama siku moja bili ya kutosha apande maharagwe. Uwe mtu mzima, mtoto, mgonjo au mwenye afya, watu wote wanaweza pata lishe bora, madini na nguvu mwilini kwa kutumia kitoweo cha maharagwe. Mkulima naye anaweza panda maharagwe na mahindi pia kwa shamba hilo hilo moja. Lakini ni muhimu mkulima ajue ni aina gani ya maharagwe anayopanda na matokeo yake.